Walizaliwa mapacha, lakini dunia ikawaambia mmoja lazima afe. Mmoja akachagua upanga, mwingine akachagua moyo. Nani anastahili kuwa mfalme? Lakini mtukufu wa nabii ulisema pacha wakikutana, mmoja lazima afeli, mwingine atawale. Tunaona maisha ya Tom Ikulu, anavalishwa mavazi ya gharama na anafanya mazoezi ya upanga kwa dharau. Upande wa pili, tunaona Zayo kijijini anabeba mzigo wa kuni, anacheka na watoto, anaonekana kupendwa na kila mtu. Siku moja kijini kulikuwa na mashindano ya ngoma za asili. Tom anaenda kijijini kwa matembezi ya kifalme ili kuonyesha mamlaka. Kanamwona Naya akiwa akicheza na wenzake ngoma za asili. Macho yake kwa binti huyo kwa muda mrefu. Bakari, wakati umefika. Kivuli kinakuja kuichukua nafsi yangu. Tukupumzika, tabibu bado anajaribu. Hapana, sikiliza. Tom hawezi kutawala peke yake. Moyo wake ni jiwe. Mtafute yule pacha mwingine niliyemficha kijijini kwa miaka 20. Damu moja haikatiki. Lakini mtukufu wa nabii ulisema pacha wakikutana, mmoja lazima afeli, mwingine atawale. Basi na upendo uwe kipimo cha taji. Baba amekufa na bado wazee wa baraza wanachelewa kunivika taji. Wanangoja nini? Wanangoja miungu ishuke? Mtukufu, kuna uvumi. Watu wanasema ufalme una mrithi mwingine aliyefichwa. Mrithi mwingine? Mimi ndiye sheria. Mimi ndiye upanga. Atakayejaribu kugusa kitiki, damu yake itatiririka kuliko mtu wa kijiji. Tayarisheni msafara, nataka kwenda kijijini kwa kumbusha wa maskini nani bosi wao. Zaya anaonekana akiwa amebeba mnyama aliyewindwa begani. Anamwona kwa mbali Naya mtoni akijaribu kubeba mtungi mkubwa wa maji. Anamsogelea Naya. Naya, mtunguo ni mkubwa kuliko nguvu zako. Acha mwindaji akusaidie kabla maji yajawa chakula cha udongo. Zaya, unajua ukiendelea kunisaidia kila siku, nitafurahi kukusaidia milele. Wewe ni mwindaji mzuri na rafiki bora. Ila unajua ukiendelea kunisaidia kila siku, watu wataanza kusema mimi ndiye mwindaji na wewe ndiye umebeba maji. Acha waseme. Uzuri wako unastahili kupumbika, sikufanya kazi ya punda. Ghafla, vigelegele na milio ya baragumu inasikika. Msafara wa Tom unaingia kwa kishindo. Watu wanapiga magoti, lakini Kaya anabaki amesimama akimtazama Tom kwa mshangao. Wewe, kijana wa porini, hujaona vumbi la kifalme? Kwa nini upigi magoti? Napiga magoti kwa miungu na wazee wangu pekee. Sioni mzee wala Mungu hapa, naona tu kijana mwenye hasira. Una ujasiri wa kijinga. Naya, huyu ndiye mlinzi wako, ananuka moshi na damu ya wanyama. Ananuka kazi, Tom. Wewe unanuka manukato ya Ikulu ambayo hayaficha harufu ya dara ulionayo. Utajuta maneno hayo. Uzuri wako unastahili kwa Ikulu, si mtoni na huyu panya wa porini. Kaze, mtoni si mahali pa kelele zako za Ikulu. Hapa maji yanatiririka kwa kila mtu, si kwa wenye taji pekee. Mzee Bakari anamwita Zaya kwa dharura. Zaya mwanangu, unajua kwa nini kuogopa macho ya Tom leo mtoni? Sijui mzee wangu. Nilihisi tu kama namtazama mtu ninayemjua. Ni kwa sababu yeye ni pacha wako. Wewe ni mwana wa mfalme uliyefichwa ili kukokoa na kifo. Hapana, mimi ni mwindaji. Baba yangu alikuwa mkulima. Tafadhali Zaya, sikiliza ukweli. Siwezi kuamini. Hii hapa. Huu ndio ukweli wako. Tom anajua sasa na hatatulia mpaka kuwe. Lazima uchage, ukae kijijini ufe kama maskini au uende Ikulu kadai taji lako kwa ajili ya watu wako. Ghafla usiku Naya anavamiwa nyumbani na walinzi wa Tom wakichoma nyumba ya Naya ili kumlazimisha Naya kwenda Ikulu. Kama damu lazima imwagike ili haki ipatikane, basi iwe damu yangu, si ya watu wasio na hatia. Usiku huo mbingu zililia. Zaya, mwindaji aliyekuwa na amani, sasa anatembea kuelekea kwenye kifua ufalme. Moyo wake haukuwa unatafuta dhahabu, bali ulikuwa unatafuta haki ya mwanamke aliyekamatwa mateka. Fungwe lango! Mimi si mgeni hapa, mimi ni mwenyeji wa damu hii. Mwindaji anataka kuingia Ikulu? Kazi alituambia ukifika tukutunzie kaburi. Nimekuja kumkomboa mateka. Hapana, utalipa kwa uhodari wako. Haki itashinda. Unaona ya, mpenzi wako amekuja. Amekuja kama nzi anayefuata moto. Zaya, kimbia, huli mtego, hawezi kukuta uishi. Tom, mwache Naya. Chuki yako ni kwangu, si kwa binti asiye na hatia. Hatia achia mikono, mimi sifai. Leo utashuhudia nikikata ulimi na umtaja jina lako. Tom, nilitaka kukuachia kiti hiki, lakini mfalme anayeogopa mapenzi ya mwanamke kuliko adui wa nje hastahili kuvua taji. Wewe ni dhaifu, ndugu yangu. Mimi sina ndugu, mimi na maadui tu. Wakati upanga ulipokutana na upanga, ilikuwa zaidi ya pambano la nguvu. Ilikuwa pambano la giza dhidi ya nuru. Mapacha wawili, sura moja, lakini mioyo inayotofautiana kama mbingu na ardhi. Wewe, usithubutu kuina upanga huo dhidi yangu. Lazima nipigane mfalme. Utanguka kwa mbinu zangu za Ikulu. Nguvu yangu ya asili itakushinda. Maliza, nimalize. Unajua kwa nini sitakuwa? Kwa sababu Naya hawezi kumpenda muaji, na mimi sitaki kwanza ufalme wangu kwa damu ya ndugu yangu. Umeushinda ufalme kwa msamaha, si kwa upanga. Kwa nini huniui? Mimi ningekuwa bila huruma.
kwa sababu mimi ni mwana wa mfalme na mfalme analinda haui damu yake. Asubuhi ilileta matumaini mapya, lakini pia ilifungua mlango wa vita vipya. Kuanzia leo hakuna atakayetawala kwa hofu. Tutajenga ufalme wa haki. Amechukua kiti cha enzi kama ulivyosema. Vizuri, sasa nenda kamchukue sasa. Usiku wa kutawazwa kwa Zaya haukuwa na nyota. Mbingu ilikuwa imetanda mawingu mazito, kama vile miungu wa kale walikuwa wakijadiliana hatima ya ufalme wa kusini. Sema nini Malkia? Unataka niamini kuwa damu yangu ni chafu kuliko ya yule mwindaji? Nilizaliwa kuwa mfalme. Nililelewa kwenye hariri, yeye alilelewa kwenye vumbi. Tuliza jazba, Tom. Ufalme hautoli kwa kelele. Zaya ni pacha wako ndio, lakini kuna mama yenu hakuishi ya kuzaa mapacha tu, alizaa agano. ili moja awe hai, mwingine lazima awe mtumwa wa giza. Zaya ichaguliwa na nuru, wewe ulichaguliwa na nguvu. Je, utabaki hapo unalia kama mtoto alinyimwa maziwa, au utachukua kile ambacho ni chako kwa kutumia mbinu ambazo Zaya hawezi hata kuziota? Nifanye nini? Walinzi wote sasa wanamtie, wanampenda. Mapenzi ni kama upepo, leo yanavuma kaskazini, kesho kusini. Siriko kwa waloa giza. Huko kwenye mapango ya mbali ambako jua alifiki kuna mzee wa mifupa. Atakupa jeshi la vivuli, lakini gharama yake ni kubwa. Anataka sadaka ya moyo unaompenda mfalme mpya. Naya. Ndio. Mfalme Zaya, sheria za mababu zinasema wazi, mfalme hawi mwanamke wa koo ya nye, lakini moyo wangu tayari umechagua. Moyo haongozi falme, mila ndizo zinazoongoza. Katika falme za kale, mapenzi hayakuwa uhuru, yalikuwa sadaka. Na kwa Zaya, kuwa mfalme kulimaanisha kuacha moyo wake hai. Zaya, tangu we mfalme umeanza kuwa mbali na mimi. Sio kwamba nakutenga, ni mzigo wa taji unavuta kila upande wa moyo wangu. Lakini upendo wetu upo Naya, daima. Au labda kuna mwingine? Na hapo ndipo mbegu ya wivu ilipandwa, mbegu ambayo ingekuya kuchoma mioyo mingi. Kutoka falme ya mbali alikuja mwanamke aliyeitwa Malika, mzuri kama mwezi, lakini hatari kama sumu. Mfalme wangu, nimeletwa hapa kwa amri ya wazee wa kale kuwa malkia wako halali. Zaya ni nini? Sikuchagua hili. Ni sheria ya falme za kale. Mfalme lazima awe malkia wa damu ya kifalme au taji litamkataa. Mfalme wangu, kiti hiki hakikai mtu mmoja tu. Kina vivuli vinne: imani, mapenzi, damu na usaliti. Nitapambana navyo vyote kwa haki. Ukikataa, taji litakuacha na falme itaanguka. Basi nitaoa kwa ajili ya watu wangu, lakini roho yangu itabaki kwa yule niliyempenda. Wakati mapenzi yakigeuka sumu, Tom alizama kwenye giza zaidi. Kwa nini kila nikijaribu nashindwa? Mimi ndiye niliyezaliwa kutawala. Harusi ilifanyika, lakini haikuwa ya furaha, ilikuwa ya wajibu. Sasa wewe ni wangu, si kwa mapenzi bali kwa sheria. Naya alisikia kila kitu na moyo wake ulipasuka kimya kimya. Nijua siku moja dunia itamchukua, lakini sikujua itaninyang'anya hivi. Mapenzi ya mfalme si ya mwanamke mmoja, mwanangu, ni ya taifa. Lakini moyo wangu si taifa, ni wake. Malika hakutosheka kuwa malkia, alitaka kuwa peke yake moyoni mwa Zaya. Huyo naye ni nani na bado anaishi? Ndio maana Zaya hanitazami kama malkia. Unataka tufanye nini? Anza polepole, hakuna anayepaswa kujua, lakini lazima afe. Hapana, wewe umezaliwa kujaribiwa. Nipe nguvu, hata kama ni kwa damu, basi chinja damu ya ukoo wako mwenyewe. Tom alitetemeka, lakini tamaa ilimzidi. Usiku mmoja, kivuli kiliingia kwa Naya. Akalinda mapenzi yake kwa siri. Umetuma mtu auawe Naya? Nilichotuma ni haki. Hiyo haki ni wivu. Na wewe ni wangu. Au nadhani nitaishi kivuli cha mwanamke mwingine? Mimi ni mfalme, lakini si mali yako. Baada ya jaribio la kuawa, Naya hakuwa salama tena. Simondoke, hapa si salama tena. Na wewe je, nitakuachaje? Nitakulinda hata kama nitabaki peke yangu. Naya aliondoka, lakini moyo wake uliachwa nyuma. Malika sasa hakutaka kushinda kwa sheria, alitaka kushinda kwa nguvu za giza. Ukivuka mstari huo utakuwa tena mwanadamu kamili. Nami nitavuka.
Bora niwe mnyama mwenye nguvu kuliko mwanamke aliyekataliwa. Tom alifika mwisho wa njia yake, na waganga walitaka uthibitisho wa tamaa yake. Chinja damu ya ukoo wako ndipo utapewa nguvu. Nilitaka tu kuthaminiwa. Lakini sasa nataka kuogopwa. Na hapo Tom alivuka mstari wa mwisho. Naye alipelekwa kwa wazee wa mila, walinzi wa siri za kale. Huyu si mwanamke wa kawaida, ndiye funguo ya hatima ya mfalme. Mimi? Mapenzi yako ndiyo yatakayobeba au kubomoa ufalme. Na hapo ndipo giza lilirudi. Zaya, ndugu yangu, sasa nimekuwa kile ulichokuwa unaogopa. Umefanya nini? Nimeacha kuwa binadamu ili kuwa mfalme. Kila kitu kilikuwa kimefika mwisho au mwanzo wa mwisho. Falme ilisimama ukingoni mwa maangamizi, na maji mawili tu yalimebeba hatima yake, Zaya na Tom. Leo hakuna ndugu, hakuna huruma, kuna mfalme mmoja tu. Umechagua giza. Ilikuwa si vita ya mapanga, ilikuwa vita ya roho. Kwa nini ndugu yangu? Hapana! Na hapo aliyedhaniwa dhaifu alisimama. Imetosha! Nguvu gani hii? Naya! Zaya, simama! Njoo. Sasa shindwa! Na hapo ukweli ulifunguka. Pacha hawakuzaliwa ili moja afe, walizaliwa ili moja achague na mwingine ajifunze. Baada ya vita kulikuwa na kimya, lakini si kimya cha hofu, kilikuwa kimya cha amani. Kuanzia leo hakuna atakayetawala kwa hofu. Tutajenga ufalme wa haki. Katika dunia ya tamaa, aliyeshinda si mwenye nguvu, ni mwenye moyo. Thank you my people.